Za kuwa mchawi katika eneo la Ngobaya, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Katana Kenga alivamiwa na mtu anayedai ni ndugu yake baada ya kudaiwa kumroga mwanawe aliyeuawa na kiboko kwenye mto Sabaki. Kwa sasa anaishi kwenye kituo cha kuokoa wazee wanaotuhumiwa kuwa wachawi kinachoitwa Mekatilili, kinachoendeshwa na Malindi District Cultural Association eneo la Moi, kaunti ndogo ya Magarini. Cha kuhuzunisha ni kwamba wakati yeye anauguza majeraha, baadhi ya familia wanapanga njama ya kuuza shamba la ekari 10 kutoka kwa shirika la Haki Yetu, akisema kwamba kesi ya wazee wanaouawa kwa tuhuma za uchawi na wale wanaoponea wanapata changamoto kutofautiana na haki, na sababu kesi zao hazifuatiliwi inavyopaswa. Nikashtuka tu tayari mlango ushafunguliwa na panga zinarushwa. Na yule mtu ambaye alikuwa anarusha upanga ulikuwa unamjua? Namjua. Unamjua? Ndo akaendelea mpaka akamaliza ile shughuli yake. Chanzo kabisa, huyu ana mzozo wa kutoka nyuma, kuzozana na wadogo wake wakitetea mambo ya shamba. Hilo shamba wanataka kugawanya, lakini kugawanya kwao hawataki watu wengi. Wale wenye kuhusika hiyo shamba wanamtaka ndugu yao peke yake. Hapo awali tulifanya utafiti, na utafiti huu kaashiria kwamba asilimia kubwa ya mauaji hapa nchini Kenya inatoka Kilifi County. Tumeona kwamba ni asilimia 58.2 kwa asilimia 24.8 ya kitaifa mzima. Tunaona Kilifi County inaongoza kwa asilimia kubwa, labda ikifuatilizwa na Kisii. Na kitu kingine ambacho tumeona katika haya mauaji wakati tunafanya utafiti ni kwamba upande wa Kilifi idadi kubwa ya watu ambao wanauawa ni wanaume. Tafadhali waangalie hii boma, hususan serikali